Matemba Studio. Aye. Nyanda Peter Huka kola chilambo guji Kampando mgani ya shirato jembla wezi kari Matokaka moja Tanzania shina wishu nambuli wango liambina mwana Eliza Nasimeza ange mpakali Faustini mwana ndambi vana bakwe bahebi jida lasari ya buganga wansalaba Nasimeza ange mwana Eliza Aleka hoye lansalaba Nasimeza ange mwana Eliza Aleka hoye Utekelezaji wako hama fanikio kako Lolakasho maneno wana Faustini Nujumbe Jeremia Ohebi darasa ya buganga wa salaba Baba Mikaeli teacher Wa buganga wa salaba Baba Mikaeli teacher Wa buganga wa salaba Ukameja babu kusomela Ubuganga wa salaba Wakulo buganga Salaba, ya buganga bon salaba. Nolaka shojumbe mwana Jeremia. Lelo hebe kijalasri ya buganga bon salaba. Bawa, obotekelezaji wa kuhama fanikio gako. Etale kumi mwezi wa sita, nishale kubwa hasina mela. Etale kumi mwezi wa sita, nishale kubwa hasina mela. Ya buganga bon salaba. Abana bangwa Faustini wanandambe Aliho maneno Faustini Nujumbe Jeremia Abali baka someli lengwa Mikaeli Habu gango wa salaba Ilelo wa hebe gang Bana sina mire na bana zengo pie Tuyege la kipia wose Fumbili na ishi na ine Mikaeli akodaya gang Fumbili na ishi na ine Mikaeli akodaya gang Bana funzi ban salaba Mikaeli akodaya gang Bana funzi ban salaba Mikaeli akodaya gang Abakamilisha elidalasa Ya buganga wa salaba Abakamilisha elidalasa Ya buganga wa salaba Bana funzi shina ine Kubuganga wa salaba Nakama taja Na mina lulua wanafunzi Aba hebi jinda laza shingwa Mikaeli Fumbiri na ishina ine Afu wanafunzi bali ishina ine Mwezi wa sita Tale kumi Sharehe ya mama neno Faustini Pamoja na jumbe Jeremia Na kaba taja Marina Aliono doto Doto hatari Msa Lukavanya Msa Paulo Matayo Mahungeja Frankie Mabura Hadija Marecha
Mariam Safari, Sarome Revocatusi, Frankie Thomasi, Pili Sahani, Emmanuel Isai, Manyange Mashauri, Kurwa Masinia, Anastasia Simon, Matangare, Kundara, Nodefdi Mikaeli, Charles Mikaeli, Onesimo Anton, Vumilia Juma, Grace Ramazan, Maneno Faida, Naomi Juma, Jumbe Jeremia, Maneno Faustini. Hey, nao ndo wanafunzi haba heavy G darasa ya buganga wa nsalaba. Mikaeli ndo mwalimu wao. Hey, Matemba Studio, Jumbe Jeremia na Maneno Faustini. Hey, shale yao ni tarehe 10 mwezi wa 6. Maneno Faustini pamoja na Jumbe Jeremia na leko na majiro mwa songo aya omwa maneno Selina Rupiri Kimba Kamayo boye kule hamwako mwana wako hebe kitarasa ya buganga wa salama pamoja na Jumbe Jeremia. Naona na wazee wanzee
Namsomola Paskari Namwana na Manyanda Shumbe Neolero Nimemwana na mwalimu mkuu Manoni wa shule ya msingi Sinamira Naye yupo kwenye shale yetu na mtendaji wa kijiji ambaye ni Sara Yohana Yaweku na wafanya kazi wenzake pamoja na sanaa ya tiba asili wako hapa nakiona na kikundi Na mama pamoja na kikundi cha vijana na kiongozi wake ambaye ni David Mariko Chalo jambo wezi kena madego mweja Tanzania Chini hawe shirombo Lebo hangu liambina Baba Faustini mwana ndambe baba Ongela kumwako baba Bana bako wabedimisha siza Omanelo Faustini Ka historia kado Akandia kusata Ona gela baba Oto ongela kubuganga wa salaba Mwamika eli Kulobo ganga Akajauka pejiwa Noze obo ni mbolele kwene Na mhobo na somele Pamoja nujumbe jelemia Hii baka shirikia na wayanda Huko elengana Noze bahedje Lelo ya Bari mubatale bansalaba Baba teacher Mikeli Hii bolombi wane baba Kotwenela ba teacher mzengo Maneno Faustini Hei Najumbe jelemia Mwami Keri, wabuganga wa salaba. Papa Junior.